Jambo mtazamaji wa Nini Kwa TV online, kukaribisha katika taarifa yetu ya habari ya kitaifa leo. Kumbuka tuko nami langu jina Fatma Omar, nitakayekusomea habari za kitaifa sambamba na kimataifa. Na tuanzie wilaya ya Magharibi A. Kamati ya mawasiliano ya wilaya Magharibi A ya kujikinga na majanga mbalimbali ya milipuko imesema itasimamia vyema mwenendo mzima wa masuala ya afya juu ya udhibiti wa maradhi ya milipuko katika wilaya yao. Akizungumza mara baada ya kujadili maradhi ya milipuko ambayo wameshuhudia kutokea katika wilaya hiyo, mratibu wa elimu juu ya afya wilaya Magharibi A, Faida Mohamed Abdul Kadir, amesema kamati hiyo imejipanga kutembelea shule zilizomo wilayani humo ili kuangalia hali ya mazingira pamoja na mazingira ya wanafunzi wanaolala kambi. Watu wanachelewa kwenda vituo vya afya. Vituo vya afya vipo, tuvitumie. Utapokwenda vituo vya afya ndipo utajulikana kama wewe una malaria au la, na utapata dawa sahihi na utaweza kufuatiliwa, kwa sababu kuna watu au kuna maafisa wanaitwa DMS, wafuatiliaji wa maradhi ya malaria majumbani. Hawa pia naomba tuwape ushirikiano mkubwa jamii ya, kwa sababu wanapata vichangamoto vimoja viwili. Mtu anatoa namba sio, mtu anasema labda anafatwa mkewe, lakini hakuna lolote, ni kuendelea kuwapima. Meneja wa kitengo cha elimu ya afya Bakari Hamadi Magarawa amewasisitiza wanakamati hao kufuata yale ambayo wamepangiwa ili kufikia malengo ya kudhibiti maradhi ambayo yamelipuka. Disaster, majanga ya milipuko huwa yanakuja mara kwa mara. Mara hii kuna majumba yaliingiliwa na maji na tayari kuna vurugu pale, maji yameingia, watoto tayari wacho hataki kuhama, kwa sababu ya ndo hali halisi ya maisha yalivyo, mtu anaona nikahamia wapi. Kwa hiyo wameendelea kukaa mule na nyumba zao zile zimeingiliana maji ya makaro yameingia, wakaanza kuharisha watu. Make tungekwenda vizuri, pengine timu hii ilikuwa ina haki ya kwenda kutembelea eneo kama lile lilopata shida ile, tukawapa watu elimu, umenifahamu eh? Lakini kwa sababu hatuna uamko na kazi na hii timu, pengine ilikuwa haijui majukumu yake. Kwa upande wake, Daktari Dhamana wilaya Magharibi A3 Ali Omar amesema kamati ina lengo la kuzidisha mawasiliano hasa katika kusaidia masuala ya maradhi ya mlipuko, hivyo kuwepo kamati kutapunguza ama kuondoa kabisa maradhi ya mlipuko. Akizungumzia swala la ugonjwa wa malaria amesema bado mlipuko wa ugonjwa huo upo, hali ambayo husababishwa na jamii kwa kutokuwa na mwamko wa kutumia vyandarua ipasavyo. Wilaya ya Kusini. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya Zanzibar imesema itaendelea kushirikiana na wananchi wanaoishi nje ya nchi diaspora kwa lengo la kuimarisha huduma za afya hapa nchini. Maelezo hayo yametolewa na Waziri wa Afya Zanzibar Nasoro Ahmed Mazrui huko katika hospitali ya wilaya Kitogani wakati alipopokea msaada wa vifaa tiba na dawa kwa Watanzania wanaoishi Marekani diaspora wenye thamani ya $300,000 ambavyo vitatumika katika hospitali ya wilaya Kitogani na kitengo cha meno cha Mnazi Mmoja. Amefahamisha kuwa mbali na msaada huo wa Tanzania wanaoishi nchini Marekani, pia wamekuja na diaspora wataalamu kwa magonjwa mbalimbali kutoka nchini Kenya, Lesotho na nyinginezo kwa lengo la kutoa huduma za afya katika hospitali ya wilaya ya Kitogani. Wamefanya kazi nzuri sana na vile wametuletea dawa na vifaa mbalimbali ambavyo tunatumia katika kituo hiki pamoja na kituo cha meno kilicho Mnazi Mmoja. Kwa hivyo hii ni makubwa sana kuona kwamba diasporas hawakutupa nchi yao. Wamekuja kutusaidia kutoa matatizo yetu na hapa ya matibabu, na kambi hizi ni muhimu sana. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mheshimiwa Mapinduzi amesisitiza uwepo wa kile facility ya kuwapa nafasi wana kambi kutoka nchi za ng'ambo kuja kutusaidia hapa. Wakifika hapa wanafanya kazi na fanya kazi wetu. Wakifanya kazi na fanya kazi wetu wana transfer, yani wanaleta ile technology ambayo kwamba sisi hatunayo, vile vile know-how. Na vile nao vile wanapata kujua maradhi tunayo katika tropical countries kama hapa. Kwa upande wa kiongozi wa Watanzania wanaoishi nchini Marekani, Asha Nyangasi amesema wamekuja na timu ya madaktari na wauguzi na wataalamu wengine wa afya wakishirikiana na wataalamu kutoka nchi nyingine
ambayo watatoa huduma mbalimbali za afya zikiwemo moyo, sukari, huduma za maabara na magonjwa mengine. Wa madaktari, wauguzi na wataalamu wengine wa afya kutoka diaspora ya Tanzania, Marekani na kutoka nchi zingine mbalimbali kama Lesotho, Kenya na Zambia. Na lengo letu la kuja hapa ni kuja kutoa huduma za afya na vile vile kushare utaalamu wa kitibabu na timu ya madaktari na wauguzi walioko hapa Kitogani. Tumekuja na madawa na vifaa tiba vinavyogharimu $300,000 na tumezikabidhi kwa waziri wa afya ili baadaye ziendelee kutumika katika kutoa huduma za afya tukiwa hapa na vile vile zitaendelea kutumika hata tukiondoka na uongozi ambao uliopo hapa katika hospitali hii. Tumeona wagonjwa mbalimbali katika vitengo mbalimbali vya magonjwa ya sukari, mapigo ya moyo, macho, tumekuja pia na wakunga wamesaidia katika shughuli za uzazi na maabara. Naye daktari Zamana hospitali ya wilaya Kitogani Dr. Joram Wagasila ameshukuru serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kutoa huduma kwa wataalamu hao ambao wamewezesha kusaidia katika kuwapatia huduma wananchi. Mtazamaji wa Minitalk TV online, na sasa tuangazie habari za mataifa mbalimbali. Singapore inajiandaa kutekeleza hukumu ya kifo dhidi ya mwanamke kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 20. Watetezi wa haki za binadamu wanasema raia wa Singapore mwenye umri wa miaka 45 alipatikana na hatia ya kusafirisha gram 30 za dawa za kulevya aina ya heroin mnamo mwaka 2018. Atakuwa mfungwa wa pili wa dawa za kulevya kunyongwa ndani ya siku 3 baada ya raia mwenzake wa Singapore Mohamed Aziz bin Hassan tangu Machi 2022. Singapore ina baadhi ya sheria kali zaidi kupambana na dawa za kulevya ambayo inasema ni muhimu kulinda jamii. Na kundi la wanajeshi wa Nigeria limetangaza kumuondoa madarakani Rais Mohamed Bazoum wa nchi hiyo saa chache baada ya rais huyo kuzuiliwa ikulu na kikosi cha walinzi wa rais kinachoongozwa na Jenerali Omar Tchiani. Taarifa iliyosomwa na kanali Amadu kupitia televisheni ya taifa Jumatano usiku huku pembeni yake wakiwa wanajeshi wengine 9, imeelezwa kuwa vikosi vya ulinzi na usalama vimeamua kumuondoa utawala uliopo madarakani kutokana na kuzorota kwa hali ya usalama ya utawala mbovu na hali mbaya ya kiuchumi na kijamii. Hata hivyo, kundi la wanajeshi hao linalojiita Baraza la Kitaifa la Kulinda Nchi limesema liko tayari kufanya mazungumzo na jumuiya ya kitaifa na kimataifa. Shirika la misaada la Save the Children limesema chini ya theluthi moja ya watoto ambao hawajaandamana na wazazi wao walifanikiwa kupata hifadhi nchini Ugiriki mwaka uliopita, huku maombi mengine mengi yakikataliwa. Shirika hilo limetoa wito wa kuwalinda wale wote walio hatarini zaidi. Ugiriki ni moja ya njia kuu za kuingia katika Umoja wa Ulaya kwa wakimbizi wahamiaji kutoka Mashariki ya Kati, Afrika na Asia. Katika taarifa yake iliyotolewa leo na Save the Children, imesema kwamba maombi ya hifadhi 981 kati ya 3175 yaliwasilishwa Ugiriki mwaka jana na watoto ambao hawajaandamana na wazazi wao wenye hadi umri wa miaka 18 ilikubaliwa. Mtazamaji, na huu ndio mwisho wa kusomea taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima leo. Kumbuka ulikuwa nami langu jina Fatma Omar. Usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Nikutakie usiku mwema.